ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo. Subscribe sasa channel yetu ya Smile Media. Yo, what's popping up? Naitu Charles Mike, unaweza niita S-O-K-O-L-O, Skull Brand, the CEO kutoka hapa Smile Media. As usual, nimekuwa hapa kukuletea entertainment news pamoja na sport. Na leo, nadondoka na news ambayo inahusiana na mambo ya sport, ambayo ikimhusisha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Dickson Job, lakini pia bwana Samata. Tunafahamu kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa shirikisho la mpira Tanzania, hapa nazungumzia TFF, wameweza kutoa listi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sasa bana, kuna wachezaji wawili ambao wameonekana hawapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, ambao ni Dickson Job pamoja na bwana Samata. Kwa upande wa bwana Samata, yeye hapo hapo TFF kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kutoa nakala ambayo ikionyesha bwana Samata kuomba kutojumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya sasa, ambayo ina kushiriki mashindano ya FIFA Sales ya usebana. Hatujui ni nini ambacho kimeweza kupelekea sababu ya bwana Samata kukataa ama kutotaka kujumuishwa kwenye kikosi hiki. Tunafahamu kwamba bwana Samata ni captain wa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kwa upande wa Dickson Job, yeye hakujumuishwa kwa sababu ya mbalimbali ambazo pengine sisi wenyewe hatujui, pengine ni kutokana na kocha mwenyewe aliyeita kikosi cha timu ya taifa kuona kwamba kwa kipindi hiki pengine hakuwa anahitaji huduma yake zaidi. Lakini pia kulikuwa na rumors ambazo zilikuwa zinaingia chini chini kwamba wakati timu inashiriki AFCON kule Ivory Coast, Dickson Job aliweza kupangwa nafasi ya kucheza namba 2, lakini kwa upande wake yeye aligoma kucheza nafasi hiyo. Hii pia inatajwa sababu ya Dickson Job kutokujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini meneja wake na Dickson Job ameweza kufunguka mengi ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Kwa upande wake yeye amezungumza kwamba hawezi kuingilia maamuzi ambayo yamefanywa na viongozi wa ambao wamehusika kwenye kuita timu ya taifa, na hivi ndivyo ambavyo alizungumza. Msikizi hapo. Mimi nadhani ukweli uliopo ni Dickson hajaitwa timu ya taifa. Yeah, that's the truth. Kwamba hajaitwa timu ya taifa. Kwa hayupo kwenye timu ya taifa. Na sio kwamba labda hajaomba asiitwe, ila hayupo timu ya taifa. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa mwalimu ambaye ameita kikosi na the technical bench. Kwa hiyo yeye kama mchezaji anapaswa kuheshimu maamuzi ambayo amefanywa na technical bench. Kwa hiyo as management pia na sisi tunaheshimu vile vile, kwa sababu hata katika nyakati ambazo yeye anaitwa kuna wengine walikuwa hawaitwi. Yeah. Meneja, wakati timu inashiriki mashindano ya AFCON kule Ivory Coast, kuna habari ambazo zilienea kwamba Dickson Job aliweza kupangwa kucheza nafasi ya namba 2, lakini aligomea mchezo huo ambao alipangwa kucheza nafasi ya kama beki namba 2. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje? Sijui, siwezi kulizungumzia sana hilo kwa sababu ya AFCON ni AFCON, na Dickson namba 2 huwa anacheza pia. Kwa hiyo mara kadhaa watu wameona, siwezi kusema achezi kwa sababu watu washamwona akicheza mara kadhaa. Kwa whatever that happened in AFCON, nadhani itakuwa imehappen kwenye AFCON. Kwa hiyo ni baina yake yeye na the technical bench ambao watakuwa wanajua, na pengine viongozi wa msafara na watu wengine wa mamlaka ambao walikuwepo huko. Kwa hiyo scenario ya kusema kwamba labda wanahusisha hivi na hivi, mimi sitaki sana kuihusisha kwa sababu AFCON imefanyika January. Yeah, imefanyika January. Sasa hivi tuko kwenye March. Kwa hiyo sijui, siwezi kusema kama hiyo ndo main reason. Yeah, mimi nataka kuheshimu tu maamuzi ya technical bench pamoja na walimu ambao wameteua timu. Huyo alikuwa ni manager wake Dickson Job. Umeweza kumsikiza, ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na kwa nini Dickson Job hajaitwa kwenye timu ya taifa ambayo inaweza kushiriki kwenye mashindano ya FIFA Sales, na ukizingatia kipaji chake kwa sasa ama muendelezo wa mechi ambazo ameendelea kucheza kwenye klabu yake ya Young Africans, amekuwa na muendelezo mzuri sana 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 kwa sababu ametumika kwenye almost mechi zote mpaka sasa. Ameonyesha kiwango cha hali ya juu pale ambapo ame kwa kipewa nafasi, lakini pia kucheza eneo la katikati kama beki wa katikati pia imekuwa ni kitu bora ambacho kimeweza kumpa nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Young African. Na watu wengine wameweza kutoa maoni yao wakisema kwa nini ameachwa.
na kwa nini ameitwa Kenneth Juma, lakini kumekuwa na sintofahamu nyingi kwa mashabiki wa timu ya taifa na vilabu hivi vya Simba na Yanga kwenye kutoa maoni juu ya wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa. So maoni yako ni vipi, tuandikie kwenye comment hapo, alafu tutapita nayo vizuri. Kama ndio mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunadondoka na habari kama hizi hapa. Mimi ni Charles Michael na zanita SOKOLO Sokolo Brand CEO kutoka hapa hapa Smile Bini. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.